Kuna vitu hapa bana wewe hujatufanyia favor. Kitu gani? Huyu mbona apate na kitu kama ni aje? Angalia bana mimi anetea 05 aje madada. Hii ndio maksi yako. Sasa unataka mimi nifanye aje? Madam, madam wewe una. Wewe kwanza flasha umepata ngapi? Wewe bana hii master ni rada. Kulia. Wewe kwa shule unatumia tu kideri hutaki kuso. Madam ndio hicho kwangu bana. Wewe angalia bana wewe. Flasha aje mwalimu. Enda. Eh, kneel down. Ameka simama. Kneel down. Hawa job. This boy. Wewe. Unasumbua sana hiyo magoti. Clear, unasikia? Clear, nataka nisikie. Yeah. Sikia. Sasa sikiza, tunakuombea na hiyo umu. Ati? Names of your parents. Ndio imeka hapo majibu. Inafanana. Ndio hiyo. Baba yako anaitwa Ronald. Yeah! This man. How many times you better do?